Maana sasa amelazwa sehemu hii, wewe uliye na ufunguo wa kaburi zote za wapendwa wako, asubuhi ile njema utakapokuja unapomuita Hellen kutoka mawinguni, niombe letu ya kwamba nasi pia majina yetu yaitwe pale. Bwana usitusahau katika vitabu vya uzima wa milele, kitabu cha uzima wa milele, na majina yetu yasalie katika viganja vyako. Ikiwa kuna yeyote katikati yetu ambaye hajajiandaa katika kuja kwako mara ya pili, ni wakati huu tunaposimama katika kaburi la Hellen ya kwamba tujihoji na tujiandae katika kuja kwako. Asante Baba hata kwa ndugu ambaye anaenda kusoma neno. Ninapotamatisha safari hii, Bwana uweze kumuongoza, uweze kutuzungumzia. Na Baba, tunapoondoka hapa safari, muda wetu ni mfupi. Hebu tuende zetu tukiwa tunajiandaa katika kuja kwako mara ya pili. Nilo ombi letu, tunaamini tukiamini ya kwamba hata familia ya ndugu Ezra pamoja na wazazi wa Hellen na wazazi wa Ezra, Bwana, tumemwona mama ya Hellen akilia sana, na ndugu zake na baba yake na jamii yao yote kwa jumla, na Ezra pamoja na familia yao, wape nguvu Bwana inayozidi kufahamu kwa mwanadamu. Basi na neno hili niweze kutimiza, ili Bwana tuweze kutembea vyema pamoja nawe, tustahili uzima wa milele. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu. Amen. Asante Elda. Niruhusu tena tuweze kuangalia Biblia Takatifu, kitabu cha Yohana 5. Ninasoma mafungu mawili, Yohana 5:25, na kisha nitatamatisha na 28. Yohana 5:25, maandiko yanasema: Amin, amin, nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Nasoma 28. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Tumekwisha mpumzisha dada wetu Hellen hapa, na kwa imani tulio nayo katika maandiko matakatifu kwamba hakika saa inakuja, huyo ametulia tu kupumzika hapa. Na wafu wote ambao wana imani ndani yake Yesu Kristo, wakati utakapofika wataisikia sauti. Kunao ambao hawataisikia, ole wao, maana hawakumpokea Yesu Kristo. Lakini ikiwa umempokea, bila shaka utaisikia sauti ya Bwana kwa ajili ya ufalme usiokuwa na mwisho. Nataka nichukue nafasi hii. Ninajua tunataka tuingie katika kuweka maua hapa, na tukimaliza kuweka maua kwenye kaburi hili, tutafanya maombi ya kufunga, na pia tawalika hata mzee kufanya maombi wakati huo. Kwa hivyo ikiwa kuna wale ambao wana maua, tukianza na familia, tukianza na Ezra, nisaidie aweze kuja hivi, tuanze na familia.